Welcome to my YouTube channel. Kama ni mara yako ya kwanza kwa kutazama channel yangu, ninakuomba tafadhali uweze kusubscribe. Ipe subscribe yako. That is the best support that you can ever show or you can ever give by subscribing, na pia kwa kufinya hiyo notification bell, ndiposa nikiupload another video unakuwa among us the first people to be notified. So leo nataka tuzungumze ama nataka kukuelezea style ingine tamu ambayo najua si wengi wanaweza icheza, sababu inahitaji energy, inahitaji mtu wa misuli, mtu wa nguvu bwana. Na pia inahitaji mtu ambaye anaweza cheza hiyo. Ninaongelelea kuhusu style gani? Ninaongelelea kuhusu style ya kukuna nazi pale kwa mtoto wa sofa. Unaelewa? So inamaanisha kuwa ni mwanaume atalala chini ama ataketi kwa hiyo kiti na mwanadada akuje akalie. Akalie juu, alafu aanze aanze ku ride. Unajua wewe inaitwa kukuna nazi kwa Kiswahili. So kama kawaida, mimi naitwa Jairus Robert, it's my YouTube channel name. Kama kawaida, usafi ni kitu ya muhimu, usafi ndio kitu ya maana ya kwanza. Alafu jambo la pili, tunatayarishana. Mimi namtayarisha mwanadada ananitayarisha, tunakuwa tuko katika hali ya kutaka kuingiana, hali ya kutaka kuchapana kuni. Alafu sasa saa zile game muko tayari, kabisa, unasikia game imebamba, raha inataka kuingia. Sasa zile ndio mwanadada, we mwanaume unakuja unaweka mwanadada pale kwa hiyo kiti. Kwanza unamweka pale, alafu unainuka na miguu yake, unaanza kumpa raha, unamlamba, unacheza na hiyo kiliti chake, unacheza na hicho kisimi chake, unapitisha ulimi juu chini, unanyonya hizo nipples zake. Sasa hiyo unajua mtoto nipples imekuwa imesimama, inahitaji tu wewe upitishe hapo mdomo. Unacheza na hii nyingine, unakuja unapitisha ulimi kwa kile kitovu chake, unakuja unacheza na hapa kwa kei yake mazee, unapitisha ulimi juu unarudi chini, unapitisha juu unarudi chini. Inakuwa tu iko tamu mbaya sana mazee, raha ya kuchapana kuni. Waitambuae waulize wahusika bana, mtu asikudanganye kuchapana kuni ni kubaya. Kuchapana kuni ni kutamu bana, ni kutamu. Sasa zile mtoto ameiva, unajua sasa mtoto anaiva mzuri, alafu unamsimamisha wewe, unaketi hapo mazee, unaketi hapo. Sasa anakuja na anaanza kukua, anacheza na hiyo kichwa, anaisaka mzuri, anacheza na hilo lips tu hapo, anacheza na lips. Alafu bro, sasa wewe unakuja una slide mbele kidogo. Unakaa kwa ile kiti lakini unakuja unasonga mbele. Kiuno chako kikuwe kiko wapi? Kiko pale kwa edge. Na huwa inakuwa vizuri pia ukiongezea ka kiti fulani. Kuna wanadada wanaielewa ile kiti ambayo wao mnakaa mkitumia kujipodoa pale kwa nini, kwa mnaita dressing, inaitwa dressing table. Hiyo kuna kale ka kiti wao mnakalia wakati mnafanya makeup. Hicho kiti unakiweka pale mwisho kwa pale kwa ile mtoto wa sofa pale mwisho, so that umsaki slide anakuja anaikali anaifikia pia. Alafu sasa wewe mwanadada ukikuja kumkalia, usikuwe na hard time, unajua na huyu mwanaume pia asivunjike mgongo ili ikuwe kama support. Mwanadada unakuja unakalia pole pole, wacha msee apige nduru, unaikalia ile ki slow motion, wacha apige nduru. Alafu mwanaume unakuja unainuka kidogo, unaanza kumugusa gusa matiti pale, unacheza na zile nipples zake, yeye anaanza kukuna nazi, yani anaanza kukuride pole pole, ki slow motion, anakuja back forth, ananasonga mbele anarudi nyuma,
Kwani hii raha mazee, hii utamu mazee. Aish. Anarudi mazee, naona kuja unaweka lip, unaweka mdomo kwa zile nipples zake una. Alafu sasa unakuja unazidi kumpa raha, unapitisha kidole chako, unaanza kucheza na kile kisimi chake, unacheza na zile nini kinembe chake, unakisugua vizuri. Hapo ana feel poa zaidi, anasikia raha tamu tena sana. Yani anataka tu ukwe unaendelea kumgusa hapo, na pia unakuja pia yani unakuwa ule mtu ambaye unampapasa kila mahali, unashika pale kwa kiuno chake, pia unamsaidia kusukuma mbele, unamrudisha nyuma, unasukuma mbele, unamrudisha nyuma, unamsukuma mbele, unamrudisha nyuma. Hapo utasikia mtoto anaanza kutoa sauti, anasikia raha, sababu akati anajikuna pale, anasikia ikimgusa kila kona, inagusa kila kona mazee. Inakuwa tu iko tamu. Sasa zile mtoto anaanza kuongeza momentum, na wewe pia unamsaidia kuongeza ile momentum. Unasikia mtoto anaongeza sauti. Na wewe mwanaume mazee, hiyo kitu pia inakuwa iko kule ndani, inasikia tu vile na. Mtoto anakuride pale kwa ile kiti mazee, kwa mtoto wa sofa. Inakuwa tu iko tamu bro, iko tamu. Na wewe mwanadada unajaribu kujisupport, tafuta mahali unaweza shika uweze kujisupport, ndiposa momentum ikizidi unaweza ukashika hii kitu na ukajisukuma vizuri. Na bro akizidisha, mshike pale kwa yale makalio, shika ile makalio, press, zipress poa. Unajua wakati unampress hivyo, anasikia raha zaidi, anasikia tamu tena sana. Unakuja unashika hizo nipples zake, unazirabu vizuri. Mtoto anasikia raha, unaona dakika kidogo. Mtoto anasikia anamwaga. Na mazee, wakati mtoto anamwaga ile juisi yake ikikuja kwa kichwa ya kuni yako bro, hapo ndio mali unaanza kusikia tamu zaidi, inazidi. Mtoto anataka kuisha nguvu, lakini usikubali, endelea sasa wewe endelea kumsugulia hapo, na ukiona ameisha nguvu, mgeuze, mwekelee pale. Sasa wewe anza kumpiga kuni, piga kuni mpaka uone umemwaga. Na ukimwaga, unamwaga ndani kabisa, inakuwa iko tu tamu mazee. Na ukisha mwaga, pana toka immediately, mwaga alafu nashikilia huko, mwaga yote kabisa, uone reaction ya mtoto, inakuwa iko tamu tu sana mazee. Don't forget to subscribe. See you in my next video. Mwah.